Angalia talking avatar kama hii, alafu njoo hapa nikuelekeze namna gani unaweza kutengeneza talking avatar kama huyu kupitia simu yako ya mkononi, hatua kwa hatua. Mambo vipi? Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza video kwa ajili ya kupost kwenye mitandao ya kijamii bila kuonyesha sura yako wala sauti yako kutumika. Yes, talking avatar kama hii nimetengeneza kupitia simu yangu tu mkononi, na kitu kilichonisaidia kutengeneza talking avatar ni AI tools mbalimbali ambazo nimezijumuisha moja kwa moja, hatua kwa hatua zote, na mwisho wa siku nikapata talking avatar kama huyo. So kama utaangalia video hii mwanzo hadi mwisho, na imani na wewe utaweza kutengeneza talking avatar kama hii. So kitu cha kufanya, kama ndo mara ya kwanza kabisa umefungua video yetu, basi nikuombe ungana nasi kwa kusubscribe na kulike hata ucomment kitu chochote kile, kwa sababu ndani ya Gabzo Tech ndio sehemu pekee ambapo kila siku utapata maujanja mbalimbali ya kufanya ili uweze kujengenezea kipato online. Alright, so kitu cha kwanza unaingia katika ideogram, kwa sababu hii ideogram tutatumia kutengeneza picha ya avatar mwenyewe. So hapa katika ideogram, hii ideogram utalogin. So hapa nitapaste. Unaweza ukapaste ya maneno, ukakopia ya maneno ukaenda kutumia ili kutengeneza avatar kama wangu ambaye nimemtumia katika kutengeneza hii video. So baada hapo itaanza kuload. Itaload na ili kutuletea picha yetu husika. Then 99 completed. So hapa baada ya completed tunakuja kuangalia picha zenyewe. So zimetokea picha nyingi, watakuletea picha takriban 4. Then wewe utachagua picha gani ambayo umeipenda. For example, katika hizi picha 4 mimi nimeipenda hii picha ambayo mtu amelook quite straight na anaangalia kamera. Baada ya kuiona hiyo picha nitaka kudownload. Itashika kama kawaida unavyodownload katika mitandao hii, kama browser zote unavyodownload. So baada ya kudownload hii picha yetu kwa imekuwa sawa. So baada ya hapo tunaenda kutengeneza audio sasa. Then kwa sababu nataka talking avatar yetu awe na audio, so tunakuja sehemu hii ya ajili ya kutengeneza audio yetu, sauti. Sasa sauti tunatumia hii site inaitwa ni text to speech free, ambapo TTF free, ambapo link ipo chini ya description hapa. Utaandika maelezo ambayo mtu unataka aongee huyo avatar. Kama hapa ninaandika mambo vipi, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza video kwa ajili ya kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Ndio sauti ambayo nataka niitumie, ambayo ataongea kwa lugha ya Kiswahili kabisa. Right, so baada hapo utakuja kutafuta lugha ambayo unaitaka. So nitaandika hapa Swahili, then Swahili TZ, then hapo utakuja kuconvert. Baada ya kuconvert utaisikia sauti yako ikiongea kama hivi. Mambo vipi? Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza video kwa ajili ya kupost kwenye mitandao ya kijamii bila kuonyesha sura yako wala sauti yako kutumika. Alright, kama unaweza kusikia, hii ni sauti yetu ambayo tumeweza kutengeneza kupitia maneno yetu. So mwisho siku na download. Baada ya kudownload, kitu kinachofuata naenda kuanimate ile picha. Baada ya kuanimate tutaunganisha picha hii na sauti hapa. Okay, fungua Artflow, ingia katika browser then fungua hii Artflow. Artflow inatumika kwa ajili ya kuanimate video yako, ya kuanimate ile picha ambayo umetengeneza ionekane kama mtu sasa anaongea. So hii Artflow nitazoom na kuja kusema video studio. Baada ya video studio, kama unaweza kuona hata talking avatar yangu siku zote nayo nilimtengeneza kupitia Artflow. So hapa nitaplus video yangu nyingine hii hapa. So wanakuambia kwamba ukirotate simu itakuwa inaonekana vizuri, lakini acha nisimamishe tu kwa leo ili kila mtu aweze kunielewa. So baada ya hapa nitakuja sehemu ya kuadi hii video ya picha ile ili tuanze kutengeneza kuwa video. Nitakuja hapa juu huku, nitakuja kuzoom juu hapa, kuzoom, kuvuta na kubonyeza neno plus hapo kwa ajili ya kuadi. Kama unaweza kuona, then kwenye browse nenda browse na kuja kuadi hii picha ya Gabizo. Baada ya kuadi hiyo picha ya talking avatar ambaye amevaa jacket iliyoandikwa Gabizo, ataload itakuwa kama akija upload. Baada ya kuja upload nitamclick, then nikimclick atakuja mwenyewe automatically hapa, na hapa nitaambiwa vitu viwili. Ni eke sauti yangu, ni click hapo niongee, au niandike maneno then huyo aongee. So kama mimi nitaandika maneno hapa, natumia lugha ya Kiingereza, sasa hapa natumia Kiswahili. Kwa nitaanza kuandika welcome in this video. I'm gonna
I'm gonna use the AI tools to generate talking avatar. Umeona to generate talking avatar. So baada ya kuandika hivi, huyu avatar itamconvert na ataanza kuongea, ataonekana kama ndo yeye alikuwa anaongea haya maneno. Hii picha itaanza kuongea. So baada hapo nitakuja sehemu hii ya juu ya ku generate, nita-click hapa, ngoja ni zoom. Sawa. Then nita-click hapo generator, na niweke title ya video. Ya hiyo video nitaandika kama hapa title Gabizo tu. Then nitakuja kugenerate na automatically itaanza kujigenerate hapa. Inaweza kachukua muda, lakini pia katika hii process hapa. So italodi mwisho siku itakuwa tayari imeshatengeneza. Nita-click hii picha ambayo sasa ishakuwa video, nitakuja tena kuplay na kuja uisikie hapa. Welcome. In this video, I'm going to be used AI tools to generate talk avatar. Welcome. In this video, I'm going to be used AI tools to generate talk avatar. So kama unaweza kumsikia talk avatar yetu ameshaanza kuongea. So kinachofuata hapa ni kudownload, then tunaenda kunikuonesha jinsi gani unaweza kuziconvert hii video hii na picha. So unaweza kutumia application yoyote ile baada ya kudownload, lakini mimi naenda kutumia InShoot. So open InShoot yako. Kama unaweza kuona tumeweza kuopen na bonyeza add, then nakuja kuadd ile picha ambayo ni hii hapa. Then hii video nimeadi na kuja hapa. Welcome. In this video, I'm going to be used AI tools to generate talk avatar. So kama unaweza kuona, lakini huku mbele pamezidi. Kwa hapo nitaanza kutrim, kupunguza. Kwa unaweza kupunguza kama hivyo, then na play tena. Welcome. In this video, I'm going to be used AI tools to generate talk avatar. Alright, kama unaweza kuona now tumeweza kutengeneza, na kinachokuja kufuata hapa ni kuja kumute sauti, kwa sababu sauti bado inasikika. Tunakuja click au unakuja simu audio, tuna mute sauti ya Kiingereza, na kinachofuata ni tuna add ile sauti yetu ya Kiswahili ambayo tulitengeneza kwenye text and speech. Tunakuja kuadi hapa, then na kuadi tena MP3 hapo, tunakuja kuiadi hapa. So baada ya kuiadi hapa, tunaenda kuiplay na kuweza kuisikia jinsi inavyoongea, ili uweze kuona kwamba namna gani tuweza convert hii video na kuwa picha na video pamoja. Mambo vipi? Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza video kwa ajili ya kupost kwenye mitandao ya kijamii bila kuonyesha sura yako wala sauti yako kutumika.